Umeka mna msupa leo ndanya nyumba eh? Kabisa yani. Ni bibi yako misha moa ama bado? Tunaenda huko yani. Misha hey. Propose? Tunasonga huko. Tutata propose hapa kipawa. Tutata msupaka gote mafans asa yungu. Anapenda kuwa behind the scenes. Anapenda kuwa behind the scenes. Sitaki kuibiwo. Haiko sawa. Msupa kumusema behind the scenes iko sawa. Haiko sawa. Behind. Behind the scenes. Shikilia hapo, shikilia hapo. Wacha tuwachia hapo wakia nani. Ni risky sana. Risky. Ni risky. On, tuko on. Tuko on, you know. Check me out, man. Yeah. Kimsali tulia kidogo tutakuleka tunarada ya nina joni kubaya ni kubaya ni kubaya ni kubaya ni kubaya. Ladies and gentlemen. Karibuni sana. Welcome to Kipawa Podcast, mazi nakwambia. Unache kitu meshaanza na msanii ashaanza kunini mjoni kubaya ni kufaya. Najua mtakuwa na msanii mgani yake nani? Mm. Si tumlete? Mwisha. From Musha the try. Top kwani aje zizi. Yeah. Ni kufaya. Msanii ndani ya nyumba. Eh, tukitema hizo vitu manze. Kabia nani? Kwani vile beat tunakata tena kwani? Hiyo beat ni ile inakuja pole pole. Ah, bila bila pressure. Yaani unaingiza. Eh, naomba sana. Tani nyamaze unajua tabia ya Kenya hii. Tabia ya Kenya. Twende guys, man. Let's do it. Yeah, you ready now, man? What up? Hey. Twende guys, yeah. Kitu buda boss, mina irap kama gift. Atipezo wakisikiza, taisikiza kwa makini. Na leta buzz nyingi, hadi mtudo wani pingi. Wani ya bila mbolea, ni mstari minawiri. I make beggars wanna pay attention. You need people to survive, wakikata dimension. Nika buzz to buzz, niko kani session. You can blame it on gravity, you niko on top. And I don't stop, buda bado niko on course. Marapa wako koma, but nika sina full stop. Nimi na pen, juu text to tutango. So mini lions, ilusha sule wajango. Wameigiza baridi na hata sijawasili na bonga na Jesus. Siko prayer niko galili ati bali kwa rapa na tujai. Ona dalili na take over the game na nitesa kama jangili. My mama called me, she told me not to rest. I have a future to catch kona hook na net. Una budu baka sana rap kwangu ndio bet. You need a janitor juu ni mina cost the mess. It's not a lie, me si robot na lenses. Don't focus na lilo kani greener pastures. Mindio locust na niko on the fisk. Meza pride kama bola si industry na manyoka ni take you a power of say. Heartbeat yangu kwa na beat na snare. Niko lyrically gifted wakinyona na stare. I'm so real and rare. Atulete truth or dare. July fifa zani don mejipi na fair. So na walk the talk nikikanya. Gatu kisonga ni mara lab. Vile na leta buda songa ini lawa. Mana nina koza life zikikata mini haka. Mana sizi lala kwa game juma rapa wanangorota. Yeah, aba niko beat tawi, ile moto nimeleta samahani. Mindio dog manze na nyima papi kwa rap. Mina leta potashe mkaka nyari. Na dribu da boss ey, kama bahari na sendi mahali. Bajuni vasachi na glita kaa jamo. Na si ule wa wasafi uliza wilipola na jua mi msafi. Mtoko vege manze bile leveta man. Kasi ya ganji mainiga bonga leta na niko na flow call tabidi mvae sweater. Protest na inflow ama niweke kwa blender. Wrong trend ini naska. Sizi mention commander 2 in chief. Kwa hii game pewa attention. Uzei ni gonga ni kukula tu ma pension. Ma drinks ikibawa cha hizo ni ma Jameson. Mtalewa this time ni na more buzz. Mko maji octopus. Cheki ni kwa magari ni meivan. Mkicheki muna die yes ban. Na waroga kahawa tukiricho mtati. Na walisha hii vibe well born apeti. Kwa mje tiger na Tupac. Kwa midabu tile tangori kuruka. Mi uwa wati cheza man ruka ukibambwa mana ma sportsman. Mi wakatu kwa supermatch na wagoja. Ili fly out ki superman na sababora. Mi wa mdemi na tape ma man cheki. Na nina backup nyuma. Letangori Johnny kislap na chuma. Misi Jacob Juma, maybe Jacob Zuma. My mother is a blessing ama bless my woman. Wewe yeah. Baya tena sana. Baha, enye you've got bus enye. Na cheki bus ziko enye. Unazito wapi bro? Bahana damu bro. Na mbona uliamua kujita Baha? Cause wasi wengi wanani naitwa Bahati Collins. Wasi wengi wananitambua kama Baha. So na feel nilitaka tu kujialign na hiyo juu wasi wananitambua hivyo yani. Yeah. Uogopi labda kuna Bahati already pale ndani ya industry. So nataka hiyo kwa challenge kwangu. Nataka wasi wa identify kuna Baha na ni rapper yani unaona. Juu ma Bahati wanapenda kulialia. Oh, pale kulialia nini? Hapana, mimi nataka kukaa mtu sana.
Kama hardcore rapper. Unafikiria Kenya kuna venye membresi yo ma raps na manini vizuri ya mono naje? Vibaya sana. Najua wasani kaza kaza wenye wame come through. Kwa hip hop unadhani nani Kenya ndio anashikilia vinoma? Kwa hip hop mimi naweza sema Kevo K-Force. Mimi natambua K-Force baya sana kwa. Mbona unatoka kina Kali? I respect Calligraph. Au una filamu tajwa sana? But pia ni venye pia nime Octopizo nani ya juu Octopizo bro? Octopizo pia ni mnoma lakini inasemwa Octopizo double I number 8 baby. Ni venye pia nime interact na K-Force sana. So I think I'm in mentor in a way. Nime love style yake sana. But I respect Calligraph vibaya sana. I would love to work with him. But K-Force I think ni wale wase wenye maybe watu hawajamtambua fiti, but that guy is really dope. Ako dope sana. Uko na management wewe ama unawaka as a solo artist? For now, not really. I have just a team of friends when you need support. Na I shout out to them now. I respect sana. Sana nisikuza kipanda bei kidogo pale unapata. Mamanager pia wana come through noma eh. Utatuletea manager wewe. Kidogo kuna manager. Tukupigia simu ati ongea na manager. Ya fada. Haya sawa. How sure? Niko sure very 100%. Mtu anataka kushua na hiyo beat pia. Bote mwangu shit kwa mshe mwingine udunde naye. Unajua ma fans wanataka mingi. Yeah. Anajulikana kama Baha. Yeah. Yeah. Baha in the house. Check me out. Ni mistari zina bubujika. Yeah, you really know man. Let's do it. Check it. Twende kazi. Ni mistari zina bubujika kama hot springs. Yeah, sabu wezi ada tokuwe admin. I mean, nina excel. Ukispet shit, got a tag on my name. Nani expensive. Check me out, me big fish. Sijafika cost kwa mistari prescription. Ina wajazia doza, ha. Fiko laiboba, bado na wasoma. Fine artist, woni gizani na chora. Check, ina wadrive crazy, niki switch gears, ha. Ina watekesha hadi, wakileta tear gas. Now you know, ha. Music is a manze pia nyash beat. Ni meifunga, man. Ki Ramadan, ha. Hey, wamebonga matope. So, niko mad way, niko high on my way. Buda ite highway. Alingi andani, manze bado ako inje. Na piga kazi hadi weekend. Kwe Monday, check me sharp. Neza sharpen at wembe, sezi toli yangu mimbwe zembo gigenze, leta ngori ni kuska kiro ngrende ama sick rapper ule amezangi tembe na kill rap on the beat, mistari mumebaki nazo, ni stretch marks na nini poe moza, none for the team niko solo kakidole chakati mimzi, na siko kericho but man utati, mew chill toka bondo hadi chile siki nishika kaglusi otire sipendi watu shiti kama DJ marapa wengi wa Madrid ni unlucky dube na jua, miu kwa na Bahati kuliko dana marua mistari ushinda, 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 ushinda bro, njini mbona matusi ya ati Madrid watambwa laki du, matusi ya wili jameni nini, njini wase wa hip hop ni mawasoma, njini mnapenda kudis wase sana bana, matusi, unatukua natu indirect wanangia kapa chocha mbaya sana mimi, nimetulia hapa na dredi zangu sina pressure mimi zija kudis usha sema tiyo mbala tiba baby bro. Stay tense bro. Stay tense. Ndaruka hapa juu ya meza tufurugane nivutwe kazi. Baya sana. Kampuni ina. Hata director kuna dread pale unasema utambui director ni rapper. Director ni rapper. You guys nini nawasumbuga na hip hop mnapenda kutukana watu indirect? Hip hop yani ni ile culture tu ya kujifeel, unaona? Lazima you speak out, yani lazima you stand out, lazima uonyeshe wasee you are the best. Zita must do this mtu kidogo. Unajua si kama R&B venye utaanza ulielie. Zi, hapa you just have to speak venye inafaa. Hiyo story ya R&B, mbona siku hizi wasanii waimbi ma R&B, siku hizi watu wana go hard kila mtu tu ni. Unajua hii ni lifestyle bana. This one will never end, yani hip hop ni lifestyle. Ma love song hivi mazejo? Love songs zangu ziko pia but yeah, nataka kupata identify as a rapper kwanza. Hiyo narusha gato msupa pale na mwimbi yanga tu yani. If Bahati angekuwa artist sasa angekuwa nani? Mimi naweza sema okay, like sasa hii na nataka kufocus more on pia kukuwa data analyst. So siwezi sema Bahati kama angekuwa rapper angekuwa nani. Data gani za bundles ama nini? Si za bundles. Safaricom, eh? Safaricom.
Check me out. You really know. Omitaka, so what are you aware? Yeah. Can you pull me na push back? Do you mean the force mungkin ita barbecue Johnny nyenye nita roast? No lie niko better than before. Ata bila ino bado mi utoa form. Check the dates amo kule kalenda. Nisiku zina songa songa nazo na send. Stari nina tuma with receive na sender. Hiyo ni kukosa ethics kama ngoma za seska. Nina kuja na peace hey. Na sina braids mkileta food for thought. Na ikulia kwenye brains. Miu camp na mula bila tense. Mini soska code. Uliza tuma dev. Ngoma igonge parliament pia. Juku na speaker. Wakikanyagia history mina jiggas. Hadi kwa giza my miss ujua mister. Ananiona kadi gea juu mini kipa Garula Costa. You really know, yeah. Tene kazi. Vum, vum, Carola Costa. Chana na Saddam na wahang kama posta. Grudumu la maisha ngurumisha bila mota. Yani lola ndi mundo wa hohola. Adi kiluya wow. Meles na vas. Mini, yeah. Bro umeshinda basi. Umeshinda. Matusi tumeona kusawa pale. Sawa pale umeconfirm. Seska vesikia Seska pale sijui nini. Unakasema na Seska wapi bana? But hiyo verse yenye umesema ingoma lazima ichezwe parliament kwa sababu kuna speaker ni kali sana manze. Guys go check Bahati manze. Bahati yako na nini zingine moto moto tena sana. YouTube Bahati. Baha Music ZIK. Kuna ngoma flani kali tumeachilia na mse anaitwa Luska. Luska, big ups to you Luska. Inaitwa cheza twende chini, twende chini is a new jam. Eh, and ni pale YouTube mkajibambi bana. Asante sana. And then pale YouTube pia msubscribe pale kipawa pale hivyo mafans wetu tunawapenda sana manzi. Mob love. And then hizo comments by the tunazisomanga tunazinakoga noma tena sana. Make sure una subscribe, shika shika bell, ring your bell kama ke kama kawa. Kabisa. Mimi nimetukano hapa, nime humble, nimekubali, tume nini, tuko depression, tuko struggling. Tuko depression peke yako bro. Stressful. Mimi ko on. Umse. Zizi kata bro. Asante sana bana. Ningependa ku big up wase wote wanani support bana. Yani shukran sana yani. Subscribe. This journey singekuwa fitika amjakuwa na mimi yani. Amen.